Y siempre yo digo, ¿vale? Aquí que quedó mi hijo, no voy a coincidir a mi hijo. ¡Ay, ay, ay! ¡Y ya no le falla! ¡Guara, nena! ¡Sigue a los jugos a pigo! ¡Dos pigos aquí todo! ¡Ajá, me pigo a pigo! ¡Guau! ¡Pigo! ¡Guau, me sigue! ¡Ajá, que chico me está muy bueno en el cuadro arriba! Yo, napiga bom kama Osama, nyama unyama. Masika nama, kare nama, napiga bom kama Osama. Barusa, renge-renge. Inakupa ujue kama uje. Unasemaje bwana, tunasumbuana. Wewe ujui zaidi mimi na kazi zangu. Bwana mimi nitakupa huko, nitakupa. Mwana wangu na wewe umezidi usumbufu. Hebu niambie unasemaje? Pole. Pole mwana wangu, najua tu utakupa muda sio mrefu wewe. Hapana, mimi bado nipo bwana. Mimi najua mimi ndio niliokubakiza kabisa hapo wewe. Nikikuja mwana wangu. Samahani mwana. Pole. Ndio nataka kuchukua hiyo roho. Jamani, wapi basi subiria dakika tano. Subiria kitu mwana wangu. Unisikie? Unajua mimi hapa wale ndugu zako ninawasafiri sana. Umeona? Angalia hapa. Angalia wewe hapa unagoma mume wangu. Umekaa hapa nakwambia awaje hata kukuangalia, wameniachia tu. Ndio maana na mimi natoka. Hapa cha msingi na cha mjumba cha matofali ni mambo yao na kulipa yani kabisa. Haupi, haupi. Jamani, mbona tena hiyo? Jamani, nje kuna kitu kinaweka wapi? Sikujuri mume wangu. Ila hapa unajua wewe unakuta mrefu mume wangu. Hapo angalia bona uponi. Pole mume wangu, lakini naitwa utapona. Kwa sababu hata daktari hivi sasa hivi hapo na utapona kwa nani? Hata mume wangu kama utakufa umepona. Zile mali zipo zote zitakutumia wote. Wewe unakufa mume wangu. Kweli, angalia kabisa nimepanda kitambaa cheusi kwa sababu najiandaa. Kesho ufiki wewe mume wangu, mbona mtaki tupigane vitu vya kijinga sasa? Au fiki bana. Yule mbuzi pale najua atazaa tu baadaye. Mbuzi si wa kwako, lakini sasa hivi si wa kwangu, tunatumia wote. Mume wangu, mimi najua mimi mnanipenda sana, ndio maana ni huko huko sasa hivi. Amna bwana, nitaidi basi. Mimi najua wewe unakupa mume wangu, mbona unakuwa mbishi? Nitakukimbia unajua. Unataka kugeuza? Basi, mume wangu.
Andika nitakuletea maziwa kabla hujakufa tu. Utakuwa umekunywa maziwa glasi moja ya mwisho. Andika. Ndio, napiga bomu kama Osama, unyama unyama. Nega. Mashabiki wanainama. Napiga bomu kama Osama, unyama unyama. Mashabiki wanainama, wadaidaba. Ma, mimi, nijitu kubwa lenye rana. Na wakaba, na wabaka, wadogo, wakubwa, wote kwa wasichana. Misi shikiki, sikamatiki kama piki piki. Milango yangu ionekani, mimi gari. Wewe piki piki, kwa kinyesha wewe unapaki. Mimi noma sana, ya, nipe chorus, chorus, chorus. Ya, mimi ni gaidi, nikatili, nikatili, kinyama, nyama gaidi wa maisha. Ndivyo mimi katili, kula nyama za binadamu sio ukatili, ukatili ni ukatili mahili. Jasiri ni kama asali, asali ni tam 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 kama sukari. Embe dodo. Tam tam kama sukari. Tam tam embe dodo. Tam tam kama sukari. Tam tam mimi na hamu ya kula ugali na wali. Do ji jitu la kale le lenye midevu vu vu vuzela. Ma, Mandela, Lela, kafungwa jela. Mandela, Lodi. Yeah, good. Gaidi. Ujue mimi nakukubali sana we. Ndivyo mimi nakubalika. Hata hivyo kwenye stage mimi huwa sijawahi kuzomewa katika maisha yangu mimi. Ila tu watu wanasemaga huyo mtoeni. Ndivyo nilivyo. Ndivyo zangu sasa hivi na track hizi kati. Bili bibi dazi. Yaani hizo nazitegemea sana katika maisha yangu ya kawaida. Moja ina rangi nyeusi na mstari mwekundu hapo. Ndivyo hivyo ilivyo. Na nyingine nyeupe hiyo nataka kutotiaga bichi. Na kaeni bado kidogo albamu itimie, bado picha mbili tu. Alafu hata hapa kwenu kuna majini sana. Majini mengi. Ndio naona napita hivi sijui ni mashetani. Kuna majini wapi wewe? Au ni macho yangu mimi? Acha kupishana pishana. Afu unajua mimi na majini na allergy nayo hiyo. Ndivyo ukiwaona. Juzi usiku nilikutana nalo moja. Likawa linanitisha na mimi nikalitisha. Ndivyo anavyosema kama utakavyomuona. Ukimuona jini, wewe piga mtusi. Na yeye atajibu. Kwa hiyo inakuwa mirusi miwili. Kwa hiyo yeye anavyojua labda ni mechi zinaendelea. Kwa hiyo anakuwa ajui yeye offside zinatokea wapi.
Sasa hapo mimi ndo naanza kukupata vizuri. Lakini kuna kitu kimoja mimi kinanikera sana katika dunia hii. Umesoma ndugu yangu? Ndugu ninavyo kuangalia. Unajua sisi binadamu ndio ukuaji wetu ni kama mchicha. Sisi. Sisi hapo. Ndio. Yaani ile ukishazaliwa jinsi unapomwagiwa maji. Ndio. Na ndivyo unavyokuwa. Tini, hivi mimi unanionaje? Nimefanana na mnyama gani yani wewe mnyama mkali sura yangu jinsi unavyoiona mimi na lombaya yangu? Wewe kuna mnyama mmoja polini huyo anaogopeka sana. Ndio. Huyo hata simba mwenyewe akimuona anatoka nduku. Anamuogopa. Yaani ananua benzi faster tu. Ndio hivyo hivyo. Anaitwa Nungunungu. Wewe umefanana sana na Nungunungu. Ni Nungunungu mwenyewe. Nungunungu yeye. Ndio hata mimi ninavyoiona. Hata mimi mwenyewe nikiona sura yangu najihisi ni kama gaidi. Kwa kama na Nungunungu tunaendana sana, afu kwa sababu unakuwa na machungu sana. Si ndio? Wengine wanataka wakaita mimi Lickos. Ndio kwenye mwanangu mba atakuja yule. Ndio kuandika vitu mwenye nili kwenye ni wekeliwa. Sasa mwite ringo wa nini saizi mume wangu? Nike si mwe hapa. Niko wapi? Subiri sasa. Baba. Uko wapi mwanangu? Uko wapi? Mimi nakupa hivi. Ngoja kwanza usife kwanza. Ndio bwana wacha ujinga hivi. Mimi nakuja. Fanya haraka, fanya haraka ndio basi. Haya haya. Fanya haraka ukimwambia mwanangu wewe. Kwanza napata system zangu alafu nakuja huko faster nitakuepo hapo usife sasa hivi. Ndivyo ilivyo. Sasa baba. Mimi naona baba anataka kunyosha. Yeye anataka sifa. Mimi nilijua tu kama atakufunga maana nikamwambia mniandikie kabisa. Mimi nakupa kama mimi napata simu. Naona sasa atakuwa bure hivi sasa. Basi mimi unaniumiza. Kaa vizuri basi jamani. Wewe kama babako anataka kufa muwai. Mimi nishaona taliwe muwai. Na kama ataka kufa na mwenye jiwe mzikote pamoja kwa sababu ninyi ni watu ambao mmeishi long time wago. Sasa ujue mtu anapotaka kufa pengine anataka kulisi mambo mengine. Umeona? Sasa huwezi kujua atakupa nini katika maisha yako. Kama vipi Barida mwanangu? Sasa basi mida. Haina kweli. Nitie ganja nyingi nipate mimi roho mbaya. Wewe ukienda huko ukirudi hapo utakuta kiroba kizima mimi nakuwekea. Tabangi tu. Wewe ndio usife katika maisha yako. Mimi siwezi kufa. Na mimi siku yangu kufa mimi naijua. Yaani kishaanza tu mimi naona kabisa maluelue yanaanza yenyewe. Wewe wai. Haya, haina mbaya. Mimi nakupenda sana cheko unapotembea. Kama kisturi. Kisturi nimekiona. Weka ndege. Thank you.
pamoja na yeye ni damu cha moja sasa mimi nitaongea nini? Suruali mkawaje hivi jinsi nilivyokuwa nikitaka. Ni mashati mazuri jibu kwa haja. Tatizo tatizo kaka. Ndio mimi nimeshakuja na maisha yangu nimeshafika mahali hapa. Mwanangu mpendwa hivyo. Ndio nakusikia mimi. Babu mwafika. Ndio. Mwafika baba. Mimi nakusikia kwa sababu wewe ukatamani kunua kiduku wakati kichwani una uwalazi. Maneno yako sasa namwambia nani wewe? Mimi na simu zangu. Huyu hapa una mtoto kabisa. Yaani unachangaa. Amekuja sasa huyo hapo usimuita. Ndio nakusikia. Mimi sitakaji mimi ni jaribu sana. Sitakaji kuzungumza na mtu nikiwa namwangalia usoni kwa sababu ni gaibu. Nimekuita mwanangu mpendwa. Hilo ni sahihi. Ninakaribia kumpa nimekuja kata baada ya subiri usafiri tupite. Hilo nimeliona tangia muda ni dalili tosha hiyo tutakufa. Sasa mwanangu haya nitakayokueleza nitakusaidia maisha yangu yake ya kidini bwana. Rudi wazi. Na kuruhusu kwa mtu ambaye unamjua bangi lakini mwisho sita. Mimi huyo. Ikifika 9 lazima. Kwa hiyo kuanzia 6 mpaka 9 pale. Kuanzia 1 hadi 6 vuta. Hiyo ni sawa limepita. Ongo na kuruhusu huyu mwanangu lakini iliyotoka Rugoba. Hiyo gongo nitandike. Ya ngoba kule kwa sababu kule wanatengeneza kitu. Hiyo hawa changanyi na kitu. Kinyo ni zamu tane. Toka pata kitu wana changanyi changanyi na kumbi. Yana badala kumwatia uke wa maana mwanao. Kutoka na kitu mkukulu na kiwa kiwa. Hile changanyi na kinyo wate. Kwa mbivyo hivyo hivyo kuwa. Kwa sasa wanaupande wa wanake ukitaka mwanjiwo. Kibiria pali wanja mpisi meyea wa raisi. Kwa nende sehemu zile. Pale kidogo meyea wa raisi. Nguli wazo. Mimi baba nimekusikia. Na mimi binafsi na maisha yangu bwana nimekusha kuelewa. Lakini mimi kuna kitu bado kinaniumiza ndani ya moyo wangu. Umeshanielewa? Kwa sababu mimi ninapokaa maskani na wenzangu wananikalia maana mzee wako wewe Fataki mimi nashindwa kujielewa katika maisha yangu. Fataki mimi. Yaani na nyingi kadhalika wao ndivyo wanavyozungumza. Fataki silaha mwanangu yeye ni kimo. Si ndio sasa na mimi ndivyo roho inavyoniuma. Kwa nini sasa wewe mtu anatakiwa kama sungura unaishi na sungura mwenzie wote mnakuwa wadogo wadogo. Sasa inakuwaje wewe unakuwa kiboko alafu unamoa sungura inakuwa tofauti na maisha yako. Mwanangu haraka na isingelele na kukaudi. Hivyo ninavyozungumza na uchungu mimi kwenye mtima wangu wa moyo. Haiwezekani mimi sijaona hii nyumba kama kulishi. Hata kama nitabidisi dabo lakini niwe na mwenzangu na mwenzangu namuona tunaendana ambaye uko naye yeye wewe mwenyewe. Mimi nazungumzia ndio kumbishi huyo mama mdogo. Ndivyo nilivyozungumza mimi. Wewe ringo unaathiri kwe? Wewe utasemaje? Ndivyo nilivyosema. Sasa labda nikuonyeshe kadi. Wewe unaona mimi kuna kitu gani nilicho kadi? Bana, tamaanisha bana. Maisha kadi. Wewe hauna kipena hapa. Ndio kwa ugali. Ndio sio maisha. Kila mtu anaishi. Baba kwe. Lakini mtoto kwenda huko. Nilikwambia mume wangu simuite yule mtoto. Angalia sasa anakudhalilisha. Sasa nimegairi sipite na. Naona hadithi mtu wa. Mimi najua mume wangu huku basi rudi kitandani. Ah, sitaki tena. Nitaki tena. Sipi tena. Ah, mume wangu ulikuwa unaeki wewe. Sio kweli, mimi nilikuwa naomba kwa kweli. Umekuwa na tatizo kusikia nilisiwa mimi. Mimi kuhangaikia wewe unajua mwenyewe. Sasa yule tu yani kuuma kidogo anataka kunipia siri, sipi tena na sitaki kuuma hata hivyo. Sawa, lakini basi tu mume wangu mimi yote ungeandika papa yake yangu. Yasingetokea yote haya. Najiandika mwenyewe kuanzia soksi zangu, viatu, suruali, sijui kachumba, kacho, kila kitu basi. Mimi najiandika mwenyewe. Basi basi punguza hasira mume wangu. Mimi sinajua mimi nakupenda wewe. Nakuandika kidije. Kidije ni sasa la mimi. Ndio kusikia atakitumbua. Umenifurahisha kumbe unaweza kukimbia wewe. Ah yule basi na yule mtoto katika familia yangu. Mtoto katika familia yangu. Eh. Turbo na ngai kabari. Kumbe unaweza kukimbia. Eh. Unadeka mume wangu. Mbona umetoka mbio hapa? Basi nyanyuka. Unaweza hivi taratibu taratibu. Ni ukuta taratibu taratibu hata kama nikipo na rishi vyote. Sawa mume wangu. Nipatie mtu wako. Ajerara. Anakuja huyo ringo. Ah yule basi tena nishamtoa kwenye meza pia. Ya. Usimuite tena. Ah usimuite. Na namba yake tukute. Futa kila kitu. Sawa. Sasa. Na jambo moja. Ile kitu. Chakula kama mfereji. Jini. Eh.
Nambia moja kitonje nako. Ndio. Yonje nako. Ana mchumo moja. Hapa kati. Si mawili. Ndio mchumo moja. Kanzibu. Kaka amechoka. Mimi amechoka. Kisha anga. Namba kuna mtu anaingia hapa. Jindi, huko juu ameta. Yaani huko juu. Yaani kuko MT. Hana kiuno. Hana kifua. Hana macho. Hana kifua. Hana kibi. Yaani kipo hiki kitakacho tatembea. Wale bawani. Tukatoka pale. Kaje subawanga. Yume nileo? Nakuelewa hapa. Undomo wangu. Jindi. Uwa hapa. Umacho hapa. Alafu, haya macho hapa. Yaja huku. Masikio yote ya kaa hapa kwenye kuwa. Alafu kuwa enta kwa katika. Uyo ntu. Alijuia ya vita Kagera. Kwa utaalamu wake. Alijuia vita Kagera uwe. Ha? Kwa utaalamu wake. Vita Kagera katika kijana. Wana jenia lo isimami jele gata nani. Uyo ntaramu. Kwa hivyo kilicho kiendele hapo. Ndo uyu nenka mpereka. Nakuleneka. Uyu si wakunenepa. Sio wanini. Naona shefu hii? Ha? Sio wakunenepa. Sio wanini. Uyu. Ndo kwa tatabu ndio mbamu. Kuka uyu mbamu mtani. Ndo mba uyo. Embu ndio mbamu. Kwa hivyo ni kazi kidogo bwana. Sikiliza, hebu lala vizuri. Kunjua, kunjua. Achia viungo, achia viungo tayari maongee. Achia viungo. Achia viungo. Achia viungo. Achia viungo. Ndio hivyo. Hivyo ni pole. Ndio hivyo. Ah. Kulikuwa kingalia mpingu kidogo ba. Nasema vipi kwa? Nifurike! Nakufunika. Musikia kila kina nindindi nini? Nya kina nindindi nini ya kumbabu nini? Ama utoto na nteseseta huyu mna kukanya kakanyaga. Muna mtemenda mtemenda kwa utoto mpaka saibu. Pata bengala onto. Sasa mtu kidogo tuji niko nategemea. Ndio njanzito. Tungemkamata kwa kweli. Sasa sikiliza nikupige. Mimi nishakuwa na nyumba tano. Ehe. Mashida gani hizo? Ndio. Zile nyumba tano. Nishauza tatu mimi. Ehe. Hizi mbili ndio zilizo baki. Ndio. Lakini katika hizo mbili kuna moja iko njiani kuuza. Kwa ajili ya maradhi ndio kwa mjomba labda mimi ndo nimezaliwa na mama yake ah yeye kazaliwa na mama yangu alafu tatizo lile bwana kubwa bwana mimi nimeangalia katika shughuli zangu
nikasema huyu bwana atamaliza pesa mpaka sabenti mpaka nyumba ni yeta kule kutafuna zote mwisho tena mimi nikueleze ndio ndio ni pamoja na kwamba kule nini kwetu chemba kule chemba wema kule sie pesa tulizonazo mpaka sie tunaonekana tunanake tunaonekana tunanata, si watu kisema ile jamani jamaa wana pesa hawa. Yaani tunanata, sasa tunapoelekea na hizi nyumba zitabaki. Ndio. Kwa sababu moja iko njiani. Na kwa kiuza, mimi narudi ninafilisika ninakuwa ile bankrupt. Sasa nataka nikupushe ule mmoja ambao alikuwa nzuri ba. Kwa sababu yule jisali hivyo kama alizungumza. Amekuwa kama mtu ambaye amebemendwa. Ambaye hajielewi hili analifanya hili. Wala ninapiga alo kumpa pigo. Sopigo na kitoto. Anapigwa pigo! Wow! Pigo! Wapa umechinja! Asa kitu kimaisha mwena nikuambie ba. Umesikia ba. Najua huyo kawaja matumia pesa. Mpaka! Mpaka mwenye ume onata! Hali sekuwa duni. Ndiyo. Na weu na watu wako wengi tu. Wamechambo na kila kitu. Nataka mimi nikate mimi u. Mkapabibu. Nipeda wafe hapa. Hapa kwenye kumuua hapo na kufunga. Hapa nina kufunga mimi. Wewe ndio upate tabu. Funga mausi yako. Tena ushatapike. Yule mwache afe kwa shida yake mwenyewe. Usiniulie wewe kuna wadudu hapo. Hata kuna wadudu hapo. Usiniulie yule mtu. Usiniulie. Usione kama mtoto mdogo. Kazaliwa na mama yangu ile toka nitoke. Sikuzaliwa na mama yake ni. Ah? Hiyo kumuita anko yani yeye ndio mjomba yule mkubwa yule. Kawona uhuru. Uhuru kawona uhuru. Ndio wale watu walikuwa wanacheza kwenye taifa la Haiti wale wa uhuru kipindi kile. Ah, Muingereza anakabidhi taifa hilo. Ndio. Sasa yule ananiita. Anakuita. Sasa yule ndio kusema kwa Mungu alaje. Au mwanzo. Yaani kompanya kotash ko eh ye dele ko kamu mishkish ko kamu bu hapa tapi ke sentu namon ke ke bafia no maradi ero kwa nayo usiku kuta tunangaika sala la kontekenya hi Again? Take two. Again? Wewe ni kwa unahangaika kitu gani mganga? Unasema unataka kumuua wewe, Si huyu mwenye kesa sema anakufa huko. Anasema na yule njomba yetu yule. Yule nzaliwa na mama. Kuma kwake kote siku zote hizo mimi ananisumbua na angaika. Bwana leo anakufa bwana. Kanitamkia kwa kauli yake. Kinywa chake. Ndio huyo anaisikia anafanya perigiso hapo. Ndio roho yake inapotoka hiyo. Kwa hivyo utawafahamisha watu wengi. Umpigie simu Ndambwe kwa ajili ya swala la chakula ile Ndambwe mapilau. Ila tafalika tusipike pilau. Alafu tusau machaka bana. Mashaka mtuabia bana. Mashaka mtuabia machaka. Weka
tafuta kwa ajili ya biriani, alafu kuna wale wanaokodisha viti tuweke nsiba wa kinani bwana, wa kitajiri. Bora pesa tutumie kwa siku moja, alafu kuna yale magari ya misiba yale. Nayo ehe, tusimbebe sie tu kwenye sanduku lake. Huyu tumtie kwenye gari, huyu anazurura na gari ile pam, maiti yake tunaitembeza mtaani. Jamani aliumwa siku nyingi, mtu kaka kama. Kaka kama. Ehe. Ehe. Kwa hivyo sio noma wewe. Kwa nini kwa baba yako ndio kwa nikitoa mali tu hapa baba. Pesa zangu nauza nyumba. Mjomba ndo anakufa bwana kwa kinywa chake mwenyewe. Yaani nimeposheka. Ananisuuza. Sasa kwa hivyo ilo swala la kulialia sie kama hatuwezi. Mtawa nini tu hao watu? Ngoja ni watu. Ngoja nampigia nani sasa hivi naye wote hapa. Alafu msikie bwana. Msiba ukae hata miezi miwili kwa sababu chango bwana. Sawa. Msiba ukae hata miezi miwili kina machaka hapa kiweko. Tunategemea ushauri wenu. Sawa. Sisi kama wana familia wamsi. Sawa. Kuna maneno. Tunategemea ushauri. Haujawahi kumuona mke wangu? Yupo. Unasema? Hayupo. Mkeo mimi si matumaini. Simjui. Sijawahi kumuona tangu nzaliwe. Yaani matumaini hujawahi kumuona toka uzaliwe? Ah, kumbe matumaini. Alipita. Mbona kuna usemi wako unasema yupo ama sijui kaenda wapi? Alipita siku hiyo hapa tasinyoa. Atakuwa amekwenda wapi huyu? Sasa kama hayupo bwana, sawa bwana. Haya. Hey bwana. Unaenda? Nakwenda naye. Gwe. Njoo nimekusikia sauti yako. Mama langu nisa. Nimekusikia sauti yako. Mama. Alikuwa hapo ndani huyo. Ulikuwa wapi? Nilikuwa hapo ndani. Umeingia ndani. Naomba mkae, kuna kitu nataka niwaambie. Tena nishakumbuka. Na wengine wameongezeka kwenye msafara. Nishakumbuka. Sikilizeni maswali zangu bwana. Huyu bwana ni mke wangu eh? Unajua? Lakini aliniambia kwamba nikikutana na masweba zangu nyie wote. Ndio. Tukiwa pamoja tugeza. Ndio. Kuna kitu ambacho anataka kuniambia. Si ndio mama? Ndio hilo la muhimu. Eh. Talk about yourself. Bwana, si unakumbuka wangu na kitu nilikuwa nataka nikwambie. So data. Hivi pale ulikuwa au ulikuwa unaigiza usanii? Pale bwana nilikuwa nafanya standby action. Bwana. Inaonekana. Nilikuwa nataka nikwambie ni kwamba kuambia ndugu zangu kwamba mimi leo nilienda hospitalini kupima. Usiona? Anapima uzito mke wangu. Juzi mimi mwenyewe nimetoka kupima. Nikajua uzito. Kipindi hiki mtu akisema ameenda kupima mnakimbilia kupima uzito. Yeye na manisha nilienda angaza. Ulienda angaza? Wapi? Angaza. Kumpeleka dada yako. Kumpeleka dada yangu. Nilienda angaza kupima ukimwi.
Na nimegundulika na HIV posti. Wewe nini mama? Nadanga. Sasa kwa nini hujasema kabla tujaingia mzigo? Ha? Unaumwa nini wewe? Acha jina ndo. Alafu sikiliza nikwambie. Wewe usilie kama hivyo. Seri gani za kulia? Mbona kusema? Kusema. Na kwa nini umesikia? Umesikia bro? Umeona? Usione kama wanalia sana kwa nini? Hao wanalia rafiki yao mtakuwepo sipo tena maisha. Wanakulia rafiki yao wanazililia nafsi zao. Kwa nini? Shini jimana kutuambia. Niache. Saladini. Ni kwambie usiku. Hawa walizani eti wamenikomoa mimi kumbe wamejikomoa wenyewe. Kwa nini? Mimi nimekuja nauliza eti jamani kiwe mmemuona. Yuko ndani. Yuko chini uvunguni kule. Na kaa uvunguni. Sisi tunaendeshwa na ifia. Sisi tulieti. Kelele. Tena usijifanye kuzuga. Mimi si nikaingia. Na kutafuta nimeinama kule uvunguni na kuita kiwewe. Si mmoja kaja kaningangania kiu. Waa mama. Ananitoa uvunguni. Semeji yenu. Wamenidoka. Yes. Na Maria semeji yenu. Two people. Wamenipa. Sio kweli. Yes, I'm going to go to the house. Wewe taratibu. Taratibu au kama wanakuja waje taratibu. Nani virusi? Sio virusi. Bora tuishauri. Kani umepandisha? Bora serikali ipangie watonyo wewe staili tai bora na tena na majibu yao vipua. Hatutamuona tena. Tutakuoka. Action. Joa. Sasa kidogo kama ni kwa ni salama.
Welcome to the. Well, mimi nitaki kukupeleka wananiu.